Kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, timu ya Mwanza Veterani ikiendelea na mazoezi chini ya kocha msaidizi Ladislaus Mbogo, mchezaji wa zamani wa Toto Afrika ya Mwanza na Yanga ya jijini Dar es Salaam. Uongozi wa kamati ya uchumi na mipango ambao ndio unaratibu kwa timu za Tanzania umesema timu zote za Tanzania tayari zina uhakika wa kwenda Nairobi. Mpakani walitumia barua wiki mbili zilizopita, na Zanzibar walitumia barua na wiki mbili zilizopita kutoka Kenya kwa ambao ndio waandaaji wa mashindano. Kwa mpaka sasa timu za Tanzania zote zina barua za mialiko. Rwanda timu mbili tayari zimeshajiandaa vizuri, Kenya timu mbili zimejiandaa vizuri, na ni Uganda timu mbili zimejiandaa vizuri, Kongo timu moja imejiandaa vizuri. Kwa hiyo kilichobaki sasa tunasubiri tu muda wa mashindano ufike. Timu ya netiboli ya Mwanza Veteran ambao ni mabingwa wa mkoa nao watapata fursa ya kupata timu watakazoshindana nazo huko Nairobi. Katika zerei tutaondoka na timu yetu ya netiboli ambao ni mabingwa wa mkoa ambao wanaenda kushiriki daraja la pili, pamoja kwa na umri wao ni mkubwa, kina utakuwa kwenye safari moja kwa sababu wenyewe watacheza mechi tatu pale Kasarani na chuo vyuo vitatu vya Nairobi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulichobaki upande wa jezi tuko sawa sawa. Upande wa vifaa kama tracks tuko sawa sawa, tunamalizia tu upande wa t-shirt ambao kuna mdhamini wetu mmoja tunasubiri atupe hizo t-shirt pamoja na viatu vya michezo kwa ajili ya mashindano hayo. Benchi la ufundi tamaa yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano hiyo. Kama benchi la ufundi tumejipanga ili tukafanye vizuri kule, kwa sababu sio mara kwanza anafanyika mashindano hayo. Alifanyika hapa Wanyarwanda akachukua ule ubingwa. Sasa na sisi tunataka twende kule tuje na ubingwa wetu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, na ndio maana ukiangalia sasa mazoezi yanafanyika kila siku. Hapo katikati kwa tunapumzika kwa wiki tunafanya siku tatu siku nne, sasa hivi kila siku tunafanya mazoezi. Baadhi ya wachezaji wanasema yapo mambo makocha wanayafanyia kazi, lakini uhakika wa kuipeperusha vema bendera ya Tanzania ni mkubwa. Unapokwenda kwenye mashindano hakuna mashindano madogo. Tunazingalia mashindano makubwa na tunakwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo tunajifua kisawasawa. Hatuna muda wa kupoteza, tunafika kwa wakati kwenye mazoezi na tunafuatilia kile tunachoelekezwa na makocha wetu ili tusiende kuangusha azia nchi yetu. Safari hii tumejipanga kwenda kuchukua ubingwa na kwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano haya ya veterani ambayo yatafanyika Kasarani mjini Nairobi. Program zote ambazo walimu wanatupa tunazifanyia kazi vizuri sana na tuko vizuri, kwa hiyo tunaenda kuwakilisha nchi na kuondoka na ushindi. Bonanza la soka kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati linafanyika kwenye uwanja wa Kasarani jijini Nairobi, Kenya, kuanzia Oktoba 18 na kufikia tamati Oktoba 19. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.